guys, welcome to my YouTube channel. It's your girl Tiffany. So today's on a Saturday and I'm at work and I'm not that busy, so nimeona nifanye video, but if a customer comes itabidi nime stop nisikie venye anasema. Anyway, so video ya leo ni about venye nilimaliza form 4 and I wanted to become a police woman. Imagine mimi niko polisi. Anyway, so before we get into the video, I hope everyone is doing well. I hope everyone is keeping warm kwa sababu jioni weather it's not good, unakuanga na baridi. And I have something you need to waonyesha on my next video, not now, not today. So na hii nasumbua. I remember niliwambia I'll do a video on my about my dreadlocks journey, and I'm still thinking kama nifanye nisifanye. Okay, I'll try my best and I'll do it. Hope sijapaka lip balm mingi. So let's get into the video. By this sperangi kuongea sana kwa video zangu. And then don't forget my channel is all about positive vibes. So don't come to my YouTube channel uniambia ti Tiffany siji ungefanya hii. No, it's my channel and you can also make your own channel. Uninizo vitu zenye unaambia watu, you can do that on your channel. Anyway, so let's get into the video. So when I finished form 4, nilikuanga na ile tasema aje. I will not say which year to where. Anyway, there's a kuna ban. Maybe kuna za kuna a potential, you know. So I'll not say the year, but when you wanachua nilimaliza nini, they know. I wanachua. So when you nilimaliza form 4 and the results came out and nilipata nilikuwa shule moja wanachua kini nilipata. So lakini nilikuwa top 5 and the exam was not hard, was not ilikuwa ngatu hapo. So I finished form 4, the results came out na nini, what I got ingekuwa suitable for me to become a police woman. So nika decide I need to nini nikuwe polisi, because nilikuwa nataka kuwa waitress. Yani nilikuwa nataka kufanya vitu kwa waitress, and for waitress lazima ningesoma food and beverage, of course, you know. I even went to Chachami, kama unajua Chachami, I went there na nika, after going to Chachami nikaambiwa kila kitu yenye I'm supposed to have na nini, but nikaona okay, I'll do this course later, tunajua itani help. So nika I called one of my friends and babake nafanya YouTube. So babake was like can you come kuja kwangu, si ati wewe usikirezwa kuja kwangu, I mean niende kwa huyo best yangu kwao. So when I went there I met her dad, and babake alikuwa, her dad was very nice, he was cool, and alikuwa nakwambia mshio na baba mdakombe baba azina anaelewa the youth. Kuna kitu kama youth anaelewa ni free na nini mani ni interview wa baba. No, I'm talking about huyo mbaba wa best yangu mwenye alikuwa polisi. Sasa babake akaniambia uko sure unataka kukua polisi? Koshua, and I was like, eh, niko sure, niko sawa. Akaniambia, ati, have you talked about this to your parents? Nikaambia, eh, wanajua. Sasa mimi nikadhani kwa polisi ni rahisi, niko na venye wanakula kula hongo kwa barabara, I'll also be taking, siko uchi, we msifikire niko uchi.
niko na hey, hizo madoa ndakuwa nachukua nini nini, you know. Hey, nikaambiwa vitu mingi sana. So the dad akaniambia, first of all, I need to undergo training to grade nimepata, it's fine nikuwe police. So I need to undergo training. Na hiyo training lazima ninywe nywele. And I was like, hey. Sasa hiyo nikimaliza form 4, nilikuwa nimepaka dye hapa katikati. Dye ya maroon. And the length of my hair ilikuwa inafika hapa. Nilikuwa na nywele inafika hapa. So I was like, hey, ninywe nywele. Mwenye tu nilisikia kunyoa. Nikasema tu, yeah, sawa, sawa. Nikasikia kila kitu, akasema lazima niende training, lazima nikuwe fit. And at that time nilikuwa mnono. So I was like, hey, nitaenda kunini ku exercise kweli, because I was not going to the gym by that time. Lakini sahi muenda. So the dad was like, we, utanyoa, utafanya. Hey. Na tena akasema, like, we'll encounter a lot of challenges, vitu mingi tu. Mtu akipata, if there's an accident, lazima uende uone na nini. If kama kuna mtu amekufa kwa nyumba, you have to go inside, take pictures, fanya hii, andika statement, nini, nini. We. And that is where I drew the line, na nikasema, we. Hmm. By the way, siogopangi mtu amekufa, siogopangi. I'm not scared. Lakini, nikaona, hey, kunyoa, hiyo pati ya kunyoa nywele ndo inani nini. So after that nikaenda college, nikasomea food and beverage na nikafanya kazi na nini na nini. Yeah, so yeah, it's called life. Kando na kukua police woman, guess nilikuwa nataka kukua nini ingine. I think I had how many vitu ngapi? Sijui ni 5, I don't know. Nikikumbuka, I'll just do a video. So, apart from kukua a police woman, I wanted to become a mortuary attendant. Na nilikuwa nimesha nini, like, nilikuwa nishaongea na babangu, and I was like, hii course ni hii na hii na hii na hii, nafai kuwa ni hii pesa na nini na nini na nini. And the grade which I got ilikuwa sawa. So, by the way, tu nimewaambia mimi, I'm not scared of dead bodies, siogopangi. I'm not scared, hata mtu akiwa kwa coffin, neza ona. I'm not scared. Yani natikanga, kitu wenye ilifanya ni itake kukua mortuary attendant, ni itaka kujua, like, I ndakwambia aje. By the way, kwa klasi yetu, I was the best in biology. Because mi napendanga kusoma vitu mingi sana sana sana. Kuna topic fulani ya human body, ama you'll find that kwa hii topic unasoma about the ear, the eye, and unasoma about the brain. So I was very keen kwa hii nini, kwa hiyo topic. Ilikuwa nauliza maswali, nasoma na nini, you know. Hata sahi ukiniambia niandike an essay about the eye, about the brain, about the heart, na huandikia, because I remember. So nilikuwa nataka kujua what is inside human body, you know. Hiyo ni nganya zinapita. So nilikuwa nataka kujua what is inside human body, you know, uko ndani. Nilikuwa nataka kujua venye large intestine inakaa, venye small intestine inakaa, venye liver inakaa, kidney, the heart, you know. Sa, juu obvious mtu akikufa, and when they are doing postmortem to find out kenye liwa huyu mtu, you find that wanakata and they study, they nini, wanashona. So, I'm still thinking about your course. So me, I don't care if what I'm going to go for it or not, but bado niko na passion ya kuwa a mortuary attendant. I still have that passion. So, pesa si shida ya ni kwenye your course. It's not a problem. Lakini sasa, I'm still thinking about it. And, yeah.
na naona nikiwa one, so thank you guys for watching my videos. Wenye mekua ki like, comment, wana share, wana subscribe. Thank you so much. I really appreciate. So, the next video, inye nitawafanyia ni msijali mtaona tu. But for now, yuli kwanga tu, a story. Tuka a short story. So, see you on my next video. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Peace.